Hello, my name is Loui, all the way from Legacy Records, and I'm your only chef for today. Pili pili, udambu dambu, chumvi kachumbari. Today we're gonna make something very nice for our breakfast. Mwisho kujuliza kwa nini wenye mwezi wengi wao wakiamka asubuhi wanataka kitu fulani hivi ambavyo ni light, vitu fulani ambavyo wanaweza kutoka navyo asubuhi wakienda navyo kazini au vitu fulani ambavyo wanaweza waka happy boy, you understand? Stay with me, I'm your only chef for today. Bad boy, you know. So, to all the diasporas najua mwisho wa siku wakiamka asubuhi na vitu ambavyo wanataka kula. This is what I'm going to prepare for you. Some eggs right here, okay. I got some onion right here, okay. I got the carrot right here, okay. I got pili pili hoho, yeah. In Tanzania, we call it pili pili hoho. I got a paper, pili pili, okay. My bowl, my fork, my cutting board. Let's get it. Ukisikiza nyimbo yangu ya kona kwanza mvisi ya kwanza mpaka mvisi ya mwisho unaweza kugundua ni kwamba I've been talking to people ambao wako huko nje, the Africans ambao wanafanya kazi huko nje, the diaspora me. Nyimbo ya pili, nyimbo nyingine ama nikisema kwa lugha nyingine ni sawa, nyimbo ya mapenzi ambao yani kwa sisi ma bachelor, you understand, unakuta kama sasa baby yuko ndani huko amelala, so you have to wake up and make something for her. You know, you just want someone to serve. Mona Lisa, so it's like unanja baby to pick. So sometimes she's making you cry. Lost. Even more than my pins in the combo. I'm lost. I'm tough to pins one. But unfortunately, nilim for my bias. So right now I just feel like I'm a potato. I'm the foot already. The one that I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. This is a carrot. Just see what I'm doing. Hapa tunakata pilipili hoho pieces ndogo ndogo kwa ajili ya kuweza kuweka kwenye mayai. Of which hataki ziwe nyingi. Hataki ziwe nyingi, tunaweka zinakuwa chache ndogo ndogo. Karoti yetu pia tutaikata kwenye pieces ndogo ndogo. Ndogo ndogo sana. Small pieces. Kama tunafanya hivyo. Hii tunafanya kwa sababu mayai ni machache. Na kitu kingine ni kwamba tunataka tufanye hivi ili ziwahi kuiva. You know, kama nilivyofanya kwenye EP yangu, niweza kuseparate nyimbo na kuweza kuzisplit katika style tofauti tofauti ziweze kuleta ladha. You understand? So this is the lights on me. Time for cooking oil. From my ears, we need to start the sun. Kuzungusha ili mradi na frontini yangu watifike mafuta. Kuzungusha, kama tunakujua asili ya mayai na yenye za kaganda. Okay, na kwanza kitunguu. Wakati natengeneza nyimbo yangu ya koma na nyimbo ya Hennessy, actually nyimbo ambazo zina tofauti kidogo kulinganisha na nyimbo ya sawa na mwanamliza, kwa sababu sawa na mwanamliza ni nyimbo ambazo ni za bongo fleva zaidi na maudhui ya Kiswahili na maadili mengine ya Kiswahili. Nyimbo ya leo ina Kiswahili na Kiingereza pia. Lost Kiingereza tupu japokuwa ni azuri. What I like about Lost ni kwamba ni Kiingereza lakini ni maadili zuku na CRMB. What am I going to say? Then I'll get back to you. Okay, I'm gonna wake up my carrots.
Before tumevyomba vya turn brown, the carrots zangu kwanza. Then naweka pilipili. Lengo na nia kwa nini nimeweka mafuta machache? Kwa sababu nataka hivi kwanza visiungue sana na visiive sana na visishike sana mafuta. Ila nitaongeza mafuta kidogo pale nitakapoweka mayai kwa sababu tunajua mayai yana asili ya ganda chini. I'm ready to work on my yangu. Now some bushy flame pan, come to the same, ill my eyes of the bar. I'm a foot of the bar, you see the chicken chin. As a harper, you want muziwako, the chagua, yay. Uvuruge, yay. How you take a man to bila kufurugika. Obviously, the cooking place is in kama chafu. Kwa hiyo, tafanya usafi kidogo kabla kula. That's it. I wish you could test it. Kizungumzia kuhusu EP yangu, naweza nikasema kwamba this is the best EP. Chemistry iliyofanyika humu ndani, the video na kila kitu ambacho kimefanyika humu ndani, it's a vibe. Kuna song special kwa watu wa diaspora na watu wote ambao wanapenda vibes mchana, asubuhi na usiku. It's a vibe. Just take your time and go and listen to it. Ukisikiza sawa, it's a vibe. Ukisikiza Hennessy, it's a very big vibe. Kuna video is out right now. Unaweza kwenda uka subscribe. Watch it out. Share na mtu ambaye unaweza kumuona kwamba this is a perfect person for me. Mimi naitwa Loui, all the way from Vegas Records, and I'm enjoying my meal cooked by me. I'm your only chef today. Peace out.